Dhani vitu. Nakuwa wega, wa mwadhani Yesu Kristo, na ina nuwa kukai. Thank you. Athuri ya kanitha na atungatiri tugucoka haria kanitha. Aya KMC ni ekumerore megoikara. Aya ge na tukumera ati andu ageni aitu the maguthi haria. Ithu turi aguko. Tule choka kuma umadhuza. Yesu nasimama. Nie mwamba ni salama. Nie mwamba ni salama. Nie mwamba ni salama. Damu yake na sadaka. Nategemea daima. Yote chini ya kisha. Mwokozi atanitosha, wake Yesu nasimama.